sisi hatutaki fujo. Sisi hatutaki Wakenya wagombane na wapigane. Sisi tunataka Wakenya tu wapate haki yao kulingana na vile koti iliamua ya kwamba mbele ya siku 60 Wakenya wapatiwe nafasi kujichagua yule kiongozi ambaye wanataka, na IBC ikaamrishwa iende ipange uchaguzi. Sili namna hiyo? Lakini unajua mtu ambaye anajua ameshindwa lazima atafute kona kona ya kuhepa ndio asishindwe. Tunaelewana? Sisi hatuna masharti kwa mtu. Sisi hatuna kulazimisha mtu. Sisi hatuna kusema IBC fanya hii au fanya hii. Sisi tunawaambia wajipange. Tarehe 26 Wakenya waje na wapige kura. Si namna hiyo? Sapoti tuko pamoja. Sapoti tuko pamoja. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Hebu nione kwa ishara ya mikono ni wangapi wanasema ya kwamba wanataka tutembee pamoja. Tutembee pamoja na tupige kura. Jubilee. Uhuru tano tena. Jubilee. Wembe ni ule ule.